Mambo vipi ndugu zangu? Leo tuko upande wa Adobe Premiere Pro. Cha msingi nachotaka kwanza hapa ni kuchukua ile teaser na ambayo tulisave katika PNG na kuweka huko katika Adobe Premiere Pro, ili tuweze kuingizia video na kuleta muonekano mzuri kama picha unatoa kuziona, ile video unataka kuiona. Mimi sasa hapa cha msingi tunatoka, unaanza utaziingiza zile template ambazo ziko katika PNG, zile ambazo ushaziedit katika Adobe Photoshop. Kama unavyoona mimi naleta kuzichukua program zangu, nimeziingiza hapo, unaona picha hiyo, lakini katikati pale kwenye weusi nitakwenda kuweka video. Unanielewa? Kinachofanyika, nitaingiza video ya muziki, nitaenda kuchukua. Alafu baada hapo tunaona kuna sehemu ya kuimport files hapo juu kwenye source, huku timeline pale ndo monitor. Kwa nitachukua video, nita drag na amini, nitachukua video sorry kidogo, naona akisi yangu inarudi. Tasameana sangu mejia kidogo vitu sawa. Taopeni sasa video ya muziki na kuleta huko kwenye timeline, taachia hapo. Akisi yangu inarudi tena, ile ta open source. Unaona kama unaona hapo, hiyo ndio video nzima ya hiyo nyimbo. Sasa kwa mimi nita kata kama dakika, mimi ni sekunde 45 mpaka 50, nategemea wewe unataka kutuma wapi au uamuzi wako utakapoweka saa. Sawa, mimi nitachukua tu dakika ngali mbozi kuchukua ni saa ni dakika na nyingi nyimbo ni dakika tatu. Mimi nitakata sekunde kadhaa, ni huu utakuwa mimi na mwenye ze kate mwanzo wa video mpaka ile na katikati. Kwa hiyo uamuzi wako, kama ukate kipande cha katikati cha video kizuri kile unachokipenda, kwa nitachukua preset moja hapo ya teaser, nitaika juu yake, nitaongeza kubwa ili iende mpaka mwisho. Yes, sawa sawa na size ya video. Tena kwenye menu pale sequence, kwenye sequence nitaenda kwenye upande wa sequence setting. Ndio sequence setting utaenda kubadilisha frame size, ambao horizontal utaweka 1080, alafu vertical utaweka 1920, utapress okay. Utaona kama kimebadilika. Then tenda ku resize video yangu, ta select kwanza video, afu naenda kupunguza size na position, tupandisha juu kidogo, tupandisha scale iweze kufiti kwenye video yangu, amini kwenye hiyo teaser frame. Unavyoona nita play on
unaleta muonekano mzuri. Kwa hiyo unaweza kaitumia katika Insta story. Maki kwenye kiposti pale na kwa inajaa kwenye frame nzima. Kwa hapa nitaenda kwa export kazi yangu. Nitabonyeza ki O na ki I. Manake ni in and out. Baada hapo nitabonyeza control M au utaenda kwenye file, utaenda kwenye expo alafu media. Kwa baada hapo una export kazi yako kama hivyo. Utaache export kimaliza tauli tuna kwenye programu hapa kuendelea kuonesha jinsi kazi nyingine inavyoendelea kui edit. Kwa baadaye hiyo mwanzo ni kwa ajili ya Insta story. Sasa hivi nitaenda kutumia ya 1080 frame ambayo ni horizontal na vertical zote ni 1080. Haya, kwa mimi video yangu ya kwanza ishamaliza ku export. Hapa nataka kuonesha kazi ya pili inafanyikaje. Kwa nitachukua teaser ya pili, kabla hapo nitafuta teaser ya kwanza, ile ya kwanza tafuta kama unaona. Teka hiyo teaser ya pili itanua. Baada hapo tena kwenye setting sequence tabadilisha teka zote horizontal na vertical 1080. Baada hapo naona kuna kitu kimebadilika . Nita play video. Unaona sinaona perfume imejaa, ila kuna kitu kijakaa. Nenda kwenye video, nitapunguza scale mpaka pale nitakojea vizuri tako fiti. Mbona hapo video ni fiti? Sasa naona hapo nitaenda tena kwenye export share na kitayari. Hapo video yangu inaonekana kwa na export vile vile, kwa sababu nishaweka zile mark ya out na in. Mimi nitafanya tu kubonyeza control M au utaenda kwenye file export of media the exporters kazi yako. Kumi kama hapa ya kwangu sasa hivi na export hivyo. Sasa baada ya kumaliza ku export kazi ya pili, ndio nitashuka tutafuta teaser ya tatu. Baada hapo nita kuifuta teaser ya pili. Alafu tutaenda sasa kwenye tiza ya tatu. Nachukua na hapo na tanua mwanaona. Alafu kama unaona onekana wake nayo nitaiexport. Kawaida tatumia shortcut control M na export kazi. Baada maliza ku export tungatana na kipande cha nne ambacho ndo cha mwisho.
grapa taka setting vizuri na ku export. Baada yangu mavuno anaendelea ku export. Maliza mama kimaliza. Sasa nitachukua tafuta hiyo tenda kuchukua tiza ya 4. Ila kabla hapo nita duplicate kazi yangu kwa kubonyeza control alt afu nita drag view. Nitachukua kazi yangu nitaweka tutanua. Baada hapo nitabonyeza kazi ya pili, nitaenda kwenye position, nitaipandisha juu unavyoona. Baada hapo ndakuja nitapandisha hiyo, nitaenda chukua kazi ya kwanza, nitapandisha, tutashusha chini kwa video itakuwa inaonekana juu na chini, alafu katikati ndo picha unavyoona. Itaonekana nzuri ya mimi binafsi naipenda hiyo aina ya 4 ya teaser. Sio utaipenda ipi, ila mimi binafsi naipenda hiyo. Baada hapo kama kawaida control M na export kazi naisha. Ila nikuombe wewe chukua muda wako kuwa nami kwa mwanzo mpaka sasa kujifunza jinsi ya kudesign hiyo teaser na kuingizia video na jinsi ya kuexport kazi pia. Naomba tu uendelee kunifuatilia, utapata video nyingine nzuri za kujifunza. Usichoke pia, kama kuna unaona kuna na delay sana au na kwa kitu kienda sawa, basi utanituma comment yako au utanicheki kwa namba yangu ya simu ili tujuzane. Asante. Social, no, no, no.